Viongozi wa dini ya Kiislamu wameandamana mjini Malindi kutoka msikiti wa Masjid Radwa, wakipitia kati ya mji wa Malindi na kutoa wito kwa serikali kuu kubatilisha uamuzi wa kukubali usajili wa shirika la mashoga na wasagaji nchini. Sisi kama Waafrika, hili jambo kama hili ni miko kwetu, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, ni miko kwetu na ni haramu kabisa kwa mila ya Kiafrika na kidini vile vile. Kwa hivyo twalipinga moja kwa moja kama Waislamu na Wakristo kwa pamoja, sote tulipingeni jambo hili ili siendelee. Hii ni lana kabisa, na hatutaki nchi yetu ingie katika lana. Hatutaki nchi yetu iangamizwe na Mwenyezi Mungu, ambapo ni hatari kabisa ikiwa sisi wa Kenya tutalikubali jambo kama hili. Viongozi wamesisitiza kuwa dini, sheria ya nchi na hata utamaduni wa Kiafrika umeharamisha ushoga na usagaji, na wakiwasihi Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuanzisha mchakato wa kubatilisha maamuzi ya mahakama ya upeo. Kwa hivyo sisi twapinga, tuseme hili jambo ni haramu moja kwa moja, lina laana na lina hatari kwamba tukiendelea na mambo kama haya ya ushoga na usago, basi adhabu itakuja kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Ahmed amesema kuwa koti kuu inapaswa kurejelea suala hilo la kuidhinisha usajili huo kwa kuangazia tena muongozo wa sheria. Ni jambo ambalo halikubaliki kidini, ni jambo ambalo halikubaliki kimaadili, ni jambo ambalo halikubaliki kibinadamu, ni jambo ambalo halikubaliki kisheria ambayo inachunga heshima ya binadamu kama binadamu. Tunaomba sisi kwa serikali, na tunaomba kwa rais, na tunaomba kwamba ikiwa ishatamkwa na isharuhusika kusema kwamba Kenya haikubaliwi, haijatosha. Sisi tunataka kesho tusikie mahakama kuu, Supreme Court, itangue uamuzi wao wa kuruhusu chama cha LGBTQ kusajiliwa. Viongozi hao wametoa wito kwa wananchi kupinga maamuzi hayo waliosema yaliruhusu dhana isiyoweza kukubalika nchini. Mariam Bashir, Runinga Ebru.